Waziri wa Afya Mheshimiwa Umi Mwalimu ameziomba jumuiya za kimataifa ya kushiriki na serikali katika mapambano dhidi ya ugonjwa wa kifua kikuu kwa kuongeza nguvu zaidi ya mapambano dhidi ya ugonjwa huo ili kuweza kutokomeza kabla ya mwaka 2030. Waziri Umi amesema hayo alipokuwa akitoa tamko la Tanzania kuhusu mapambano dhidi ya ugonjwa wa kifua kikuu kwenye vikao vinavyoendelea na mkutano mkuu wa 78 wa Umoja wa Kimataifa.